biashara saa hii kwa sababu ya corona. Nini imetendeka? Biashara zote zimeenda chini because our investment ni hapa duniani. Kuna watu wameinvest kwa manyumba marefu. Wakati mwingine inakuja tsunami inafanya nini? Inaangusha. And yet all your trust was in that building. But when we invest in the kingdom of God, Paul anasema ya kwamba tutakuwa na nini? Uzao. Uzao katika kile ambacho unachokitoa. Usimame na kazi ya Mungu. Usimame na kazi ya Mungu. And we shall never lack. We shall never lack. Ni kwa sababu tunampea yule ambaye atupeaye. Na atumpatie kiasi ya kile ambacho anatupatia. He just requires part of it. Giving is what? A ministry. Bible says in Matthew chapter number 6 verse 19 to 20, do not lay up your self treasures on earth, but lay up for yourself treasures in heaven. Ile mali tulionayo ni vizuri kuikabidhi kwa Bwana. As long as tuko hapa duniani, anything can happen. Jambo lolote linaweza tendeka. Na kwa hivyo, let us keep wisely, let us give as a ministry, let us give compassionately. Jambo la ile, giving is worship. Giving is worship. Verse number 18 inasema kwa kuu. Lakini ninavyo vitu vyote na kusidi, tena nimejaa tele. Huyo ni Paulo anasema hivyo. Baada ya kupata msaada hii, anasema ako na kile chote ambacho anachokihitaji. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali ipendezayo Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Sadaka ambayo inayopendeza nani? Mungu. Na iko na nini? Kibali. Giving is what? Worship. Ya kwamba ninapotoa kile ambacho ninatoa kinapendeza, kiko na mankato machoni pa Mungu, inanukia mzuri. Bwana Yesu atukuzwe. Kiangalia kitabu cha Kale walipokuwa wanatoa sadaka ya kuteketeza, ile Mungu alikuwa anasikia yale mankato kwa mbinguni, then anajibu kile ambacho kinachoitishwa, kinachoombewa. Bwana Yesu atukuzwe. Na kwa hivyo tunapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, jiulize ya kwamba hiki ambacho ninachokitoa kiko na manukato kweli machoni pa Bwana. Kinapendeza machoni pa Bwana. Juzi nimeangalia kanisa, nikawaambia kwamba if we continue giving the way we give, then tutaendelea kusafa. We continue suffering. Sasa hiyo ni experience ile ninapitia. Because I noted kile ambacho kinatolewa pale 20 shilling ikizidi 50 bob 20 na 50. And one thing that God has given me kama mchungaji pale, nimeona niko na neema ya kuombea watu wasio na kazi wanapata. Kama kanisani hatuna mtu ana kibarua, and yet wanaokoka wanakuja hawana kazi, the moment I pray, hata wiki mbili waziishi. Mwingine alikuja nikamwombea just 2 months ago, akaja kanisani wiki mbili tatu, ile ingine simuoni mpaka jana nikampigia simu. 2 months ndio kwanza nilipata kazi. Kwani kazi ukipata inakufanya usikie kanisani? Sijui hiyo tabia ziko hapa. Wengi wanapobarikiwa ndio hawakuji wapi? They don't know what to give. Mungu
wanawapatia. Na kwa hivyo naombea watu wanapata kazi, then they run away from church. Utamuona tena kibarua kiisha. Baada nilikuwa nimepotea sana, lakini nimerudi. Sasa utakuwa unaniona. Sasa utakuwa unaniona sasa. Lakini sio ugumu wangu. Wakupo wanafanyanga hivyo. Ninamuona tena namuombea, maana mchungaji ni wa huruma na ni wa neema. Mungu amempatia neema. Hawezi sema hiyo kazi utapata. Hawezi sema you will still pray. Na unapoomba tena anapata. Unapompigia chukui simu. Sasa tu unampigia uchukue unataka kutaka pesa, unampigia umjulie hali na umuhimize tu. Lakini nini? Mteja hapatikani. So giving is a worship. Paul is taking language straight out of the Old Testament. When you read the commands about worship through sacrifice in the Bible, you find this kind of language over and over again. So Leviticus 1:9. Sadaka iliyo na manukato inayopendeza. Bwana Yesu atukuzwe. And when he says it was pleasing to God, he does not mean that they are giving and God's favor. Let us kiss you. And love. It is the sacrifice of Jesus on the cross that makes us right with God. The faith in him alone is the basis of our forgiveness and eternal life. But sacrifice in the Old Testament was a part of Israel's worship, and the same can be said to us today. We worship through giving. Amen. I don't ask you to jitoe kwa Bwana. Kujitoa nini? Moyo wako, mwili wako, nafsi yako, chote ulicho nacho ni tunajitoa kwa Bwana. I don't know what percentage you offered yourself to God. Percentage gani unao unajitoa kwa Bwana? You can offer yourself 50%, 80%, lakini Mungu wetu anataka nini? 100%. Mungu anataka hiyo. Ngoja nitaje la mwisho kwa sababu sasa zimeisha zangu. Jambo la mwisho ambalo nimesema ni hivi. That was number 4. Giving is safe. Giving is safe. Mstari wa 19 unasema ya kwamba na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. And my God will supply every need of yours. Because you have supplied to Paul. Umepea kwa ajili ya Paul na huduma. Naye anaomba ombi hili. Ombi langu ni ya kwamba Mungu naye akawajazieni. Napenda hiyo. Akawajazieni kile ambacho mnachokihitaji kwa utukufu wa jina lake. According to the riches in glory in Christ Jesus. Amen. Because investment is not easy. Uwekezaji si rahisi. Unaweza nunua plot na ifanye nini? Ipotee. Pale ambapo tunaishi at River, tulipoenda kutaka kununua pale, watu wengi walitutisha sana. But please don't buy land there. Mtapoteza pesa. But we opted to do what? To risk. Investment is about risk. The risk. Since 2016, kwa kiwanja ni yetu, tunaishi hapo. Mpaka siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, labda hatupendi sana mambo haya ya kutoa katika kazi ya Mungu. Lakini can we risk from today? Can you risk to invest in the kingdom of God? Siku hizi ni kama sadaka na fungu la kumi sitoshi kazi ya Mungu. Aje niseme tu hivyo.
Kwa hiyo nimejaribu kupambana na fungu za kumi ambazo zinatolewa, sadaka ambayo inatolewa, na kuta bado sisongi vile ambavyo inastahili. Inastahili kusonga. But we need more. Ndio watu hawapendi mambo ya kuambiwa kutoa. Watu wengi hawapendi. Hata hapo kuna wale hawapendi. Mapasa alikuja kusema hiyo. Lakini hii ndio chanzo cha maendeleo katika maisha yako. Niliwefanya uwekezaji nikinunua hiyo toti yetu ambayo tunaishi 1,200. Hiyo ni uwekezaji, a risk investment. The same plot today goes at 3 points. Kwa miaka 10, 10 na nini, 2016, hiyo miaka hiyo mpaka leo. Hiyo ni uwekezaji ambao ni wa hapa duniani. Bwana Yesu atukuzwe. Na je, uwekezaji wangu kwa kazi ya Mungu, na uwanda Mungu aje nilale njaa. Juzi nimekaa nikalia sana, machozi ikatoka nikiwa peke yangu kwa nyumba. Nikamwambia Mungu, tangu niokoe nikiwa kijana, I don't remember any day ambao nilikuwa unthankful kwa kazi yako. Sasa is a witness. Kama ni kufika kanisani, I don't compete kufika mapema. I just reach early. Bwana Yesu atukuzwe. Tukiwa pale GBC, kijana mmoja alikuja akaniambia, pasta, nani wewe ndio unakujanga mapema? Hautanishinda Jumapili ijayo. Nikamwambia karibu sana. Kweli hiyo Jumapili alinishinda. Lakini ile sana ilikwenda sikumuona tena. Nilifikiria sasa tutakuwa tunashindana na yeye. Mimi usifanye kazi ya Mungu kukompiti. I just do kwa sababu Mungu ameniita kuifanya. Bwana Yesu atukuzwe. Nawe vivyo hivyo, unapofanya kazi ya Mungu bila competition, then you will find yourself moving. Maana when you compete, wengine watakutukana na utaacha. Unapaswa kuwa na bebanga hizi na meza. Nani mwingine anamuuliza? Nani mwingine anabeba? Nitakuwa nakusaidia kila Jumapili, nitakuwa nakusaidia. Jumapili anakuja ananisaidia, tunabeba meza vile hivi na ngana mtaji wangu. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji kujitolea. You know what? Nimesema support and what else? And partnership, there are two different things. It might be you give your tithe to support the church. When you give your tithe, it's full stop. I don't like kujua hapa katikati chombo ikiharibika, utaki kujua nilitoa nini? Fungu la 10. Nilitoa sadaka yangu, kwa nini hiyo speaker iongee? Nilitoa. Haipo. I am calling upon us to partner with the work of God. Ujitokeze useme ya kwamba I have given my tithe today 1,000. Lakini I offer to add 500 ya kununua kitu kingine. Bwana Yesu atukuzwe. Kama una ndugu vile alilete microphone, nikanunua exactly this. Nikanunua mbili. Nikasema wow, sichukue na wengi tu ama wachache ambao watakao fanya kama yeye. Na kwa when we partner, we shall never lack. Paul anasema kwamba we shall never lack. Maana anatuombea, ama neno la Mungu limesema tutaongezewa kwa utajiri wa mbingu. Bwana Yesu apewe utukufu. Na kwa hivyo wapendwa, tufanye nini kwa kazi ya Mungu leo? Kazi ya Mungu tunakuta, we can't go for an open air. Hatuwezi enda kuzeti kwa sababu gani? Tuko na speaker moja. Tuko na speaker moja, na tukienda pale nje, nguvu ya nje na ya ndani ni tofauti. Then tufanye nini? Tuungane wazee watano. Wewe tununue speaker mwezi ujao. Wewe tununue keyboard. Wewe tununue nini? Because of gani? We want to partner with the ministry. Tukimove na the way of tithe and offering, we may not go faster. Bwana Yesu atukuzwe. Labda hatutapata viwanja vya kanisa, but we can offer to give something towards the kingdom of God. Na utukufu na heshima
sitakuwa kwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba tu uende urudie hayo maneno Philippians chapter 4 verse number 14 to 20 na usome kwa umakini, na naamini ya kwamba Mungu atakuzungumzia. Amen. Amen. God will speak to you and you will change your way of worship. Kama mtu anaweza kufuatisha mtu kipawa na Paulo aseme ya kwamba isipokuwa kanisa hilo hakuna lingine ambalo lililosimama nami, naye mchungaji asema isipokuwa fulani hakuna mwingine ambaye amesimama na mimi. I hope tumekufundisha kitu. Amen. Hii sana sana iko Bible study, just ni himizo ya kuwa ya kwamba tunastahili kusimama na kazi ya Mungu. With the little that we have, tutapata mingi kupitia kwa kichache ambayo tutapeana kwa Mungu. Kuwa mwaminifu. I have purpose to be faithful. Maana mimi sitoe fungu la 10 kwa kanisa ile ambayo nahudumu. Hata mchungaji asitahili kutoa fungu lake la 10 hapa. Kisheria ni ya kwamba hawezi kujitolea, anatoa hii mfuko afanye nini? Aingize hii nyingine. Akifika pale aweke gari mafuta. Si ile pesa ilikuwa yake. Lakini kihuduma tunaambiwa kwamba we give to the higher authority. Kichaji ninachokipata kikiingia kwa simu yangu tu hivi tik, naangalianga namba ya bishop nami tik na forward. Maana sitaki kukaa na ile pesa ambayo si yangu. Sasa sipendi kukaa na pesa ya mtu, maana labda nitaikula. Na kwa Mungu wetu na atusaidie tuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atusaidie tuwe nini? Waaminifu. Ni wangapi tunaosema tutakuwa waaminifu kwa Mungu huyu? Kwa kujitolea kwa kazi yake, si pesa tu, kwa kujitolea kwa kazi yake. Ili kanisa tunastahili kujaa. Leo asubuhi tumeombea wazee wafunguliwe. Tumeombea vijana wafunguliwe. Nani atakayewaleta? You invest in reaching out. You invest your time and then God will do what? Will bless you. Unaweza kusimama, malizia kwa neno la Mungu.